Wait, Mambo 50 to everybody. When I say dance for you, say nice. Tuna freeze kwa ajili ya kugandisha na kukomesha mimba za mapema kwa vijana. My team, yes. Are you ready? Yes. Na my team, tutafanya vitu tu. Tutaanza kwanza na freeze upande wa kulia, alafu tu freeze kushoto. Paka hapo kwanza tuende pole pole. My team, are you ready? Yes. 1, 2, 3 and go. Twende. Freeze. Open, close. My team, 1, 2, 3, and go. Freeze, open, cross, open. Freeze, open, cross, open. Safi kabisa, jipigeni makofi. Sasa hivi, tunakwenda kwa step 2. Step 2, tuta freeze mbele, alafu tu freeze na nyuma. Tuko pamoja? Yeah. Are we together? Yeah. 1, 2, 3, and go. Freeze, come, come, come. Freeze, go. My team, tuko pamoja baba. Yeah. On my count, 1, 2, 3, and go. Freeze, open, cross, open. Freeze, open, cross, open. Freeze, come, come, come. Freeze, go, go, go. Safi kabisa. Sasa basi, tutakwenda kwa step ya tatu, ambayo inaitwa short freezes. My team, yep. Are we ready? Yes. Yeah. On my count, 1, 2, 3, and go. Freeze, aha, freeze, aha, freeze, aha, freeze, aha, mate. Safi kabisa, jipigie makofi. So, sasa hivi tutachanganya kuanzia step ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu. My team, tuko pamoja? Pamoja. Tuko pamoja? Yes. 1, 2, 3. Kuanzia pale ambapo tu. Tuko pamoja mpaka hapa? Ndio. Yes. Kwa hapa kuna wimbo ambao tuko unaenda. Take responsibility for life. Paka hapa. Ama sivyo jamani? Yes. On count 1, 2, 3 and go. Take responsibility for life. Yes. Safi sana. Sasa hivi tutaifanya ya pili. Tuko pamoja jamaa? Yeah. Ambapo tukitoka for life tutakwenda kwa turn around, tuna turn 1 2 3 and 4. Tuko pamoja paka? Yeah. So tuko kwa hiyo step tuna turn around. Tuko pamoja? Yeah. 1 2 3 and go. Turn around. 1 2 3 4. Safi kabisa. Nikieni makofi. Sasa basi. Tunaanza kwa take responsibility for life tukitan around. Tunazichanganya zote. My team, uh-huh. Are you ready? Yes! We're going to step 1, tunaanza 1, 2, 3, and go! Take responsibility for life! Turn around! 1, 2, 3, 4! Safi kabisa! Tunakwenda! Sasa hivi, tunakwenda kumalizia, au sio bana? Sasa hivi, tunakwenda kwa step nyingine, ambayo inaitwa let your voice be heard. Tuko pamoja paka hapa? Yeah, so let your voice takwa let your voice be heard. Musisahau jamani, sisi ndio mirror image. Wakati sisi tutaanza na kushoto, nyinyi mtaanza na kulia. Tuko pamoja paka hapo jamani? So taanza na my team. 1, 2, 3 and go. Let your voice be heard. Safi kabisa. Sasa hivi tunakwenda kuzichanganya kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. My team, are we ready? Ready! So, down step and my count. 1, 2, 3, and go! Take responsibility for life. Turn around. 1, 2, 3, 4. Take responsibility for life.
moja paka hapo, taendelea baadaye.